Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mradi wa maji DRC wapunguza maambukizi ya kipindupindu. Kamishina mkuu wa UNHCR atoa wito wa kuwajengea nepo wakimbizi na wenyeji wao nchini Cameroon. Na leo mashinani tutaelekea nchini Malawi kukutana na muuguzi aliye mstari wa mbele kuhakikisha watoto wa jamii yake wanapata chanjo dhidi ya polio. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda. Nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ushirikiano na kituo cha Kimarekani cha kudhibiti magonjwa CDC wamesaidia ujenzi wa tenki za maji kwa ajili ya wakazi wa Kiziba mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC, na hivyo kusaidia kuepusha maambukizi ya magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji machafu. Asumta Masoi na maelezo zaidi kutoka katika video iliyoandaliwa na UNICEF. Leo tupo katika kitongoji cha Kiziba eneo la Nyiragongo mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini nchini DR Congo. Wanawake, wanaume na watoto wanateka maji katika mabomba yanayotoa maji safi kufuatia msaada kutoka kituo cha Kimarekani cha udhibiti wa magonjwa CDC na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Mabomba 18 yamewekwa katika tanki mbili za kutoa maji, tanki ambazo maji yake yanasukumwa kutoka ardhini kwa nishati ya sola. Mradi uliweka paneli za sola ili kuhakikisha kwamba huduma ya maji inarejea baada ya mlipuko wa mwaka jana wa volkano katika mlima Nyiragongo kuharibu mifumo ya maji. Wakazi wa eneo la Kiziba wananufaika na huduma ya maji, akiwemo Ivete, mama watoto sita, ambaye baada ya kuteka maji anasema: mbele hii borne ifike, zamani tulikuwa nateseka sana kushota. Tulikuwa na shota yaka vitange vya makaritie, mekabisa ile maji ilikuwa natutesa sana. Mara mingi ilikuwa nakuwa kwa watoto, ile majiare, tifoide. Wakati wanalete maji hapa, tunapima ona shanjema kabisa. Tunakunywa maji mzuri. Bomba lingine limepeleka maji katika kituo cha afya cha Kiziba, kituo ambacho pia kinahudumia wagonjwa wa kipindupindu. Mark Kamulanda, muuguzi katika kituo hiki, anasema: "Sans l'eau on ne peut rien faire dans la cité." Bila maji hatuwezi kufanya chochote kile kwenye kituo cha afya kwa sababu zaidi ya 95% ya huduma zetu zinahitaji maji safi. Tulipokosa maji safi, idadi ya wagonjwa wa kipindupindu iliongezeka. Baada ya maji kuanza kupatikana, idadi ya wagonjwa imepungua. Tunaamini kuwa maji yamekuwa jawabu sahihi kwa tatizo hili. Kamishina mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi ametoa wito wa msaada wa kuwajengea mnepo wakimbizi wa ndani, wakimbizi na jamii zinazowahifadhi katika makazi ya Bogo kwenye jimbo la Kaskazini mwa Cameroon. Flora Nducha na taarifa zaidi. Katika makazi ya wakimbizi wa ndani ya Bogo, Cameroon, Toma Ndijinda, mama watoto watano, mmoja wa maelfu ya wakimbizi wa ndani kambini hapa, akijaribu kuandaa mlo ndani ya hema lake. Anasema ingawa uhai wake na wanawe ulinusurika, lakini machafuko yalimfungisha virago yalimfanya kupoteza kila kitu. Nilikuwa nauza sukari. Nilikuwa na kila kitu nilichohitaji kwa biashara yangu. Na nilipokimbia niliacha kila kitu. Nilibeba watoto wangu tu. Nilipoona moto unawaka, tuliogopa sana na tukakimbia na kuacha kila kitu. Hivyo tumepoteza kila kitu: mbuzi, kondoo, kuku na bata. Machafuko ya kijamii yalizuka mwaka jana baada ya wafugaji na wakulima kupigana wakigombea maji. UNHCR na washirika wake wanafanya kila wawezalo ili kutoa msaada wa dharura na kupata suluhu ya muda mrefu katika kuzuia migogoro zaidi na kuleta amani katika jamii hizo za wakulima na wafugaji. Filippo Grandi amezuru makazi hayo hivi karibuni kujionea hali halisi na kusisitiza kuhusu msaada na suluhu ya kudumu ya mgogoro. We have to support that reconciliation as well. Ni lazima tusaidie maridhiano, kwa sababu bila maridhiano na bila ujenzi mpya, watu hawatoweza kurejea nyumbani, na hiyo itageuka kuwa janga la kibinadamu la muda mrefu. Lazima tuliepuke hilo. Protracted humanitarian problem. We have to avoid that. Tangu kuzuka kwa machafuko hayo,
UNHCR inasema takribani watu 100,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani na wengine kukimbilia nchi jirani. Katika makazi haya ya Bogo ambako UNHCR iliyatengeneza ili kutoa malazi na huduma zingine muhimu kwa wakimbizi wa ndani zaidi ya 2,000, wameanza mradi mpya wa kupanda miti ili kulinda mazingira. Mradi ambao Grand anasema ni mfano wa kuigwa kwingineko duniani. Na punde katika mashinani tutaelekea nchini Malawi, tafadhali usiende mbali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube, Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Wadau wa sekta ya habari barani Afrika hivi karibuni wamekutana jijini Arusha nchini Tanzania kujadili na kutoa mapendekezo mapya ili kuboresha mpango wa utekelezaji wa Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa waandishi wa habari uliotengenezwa miaka 10 iliyopita. Afisa kutoka Umoja wa Club za Waandishi wa Habari nchini Tanzania, UPTC, Victor Maleko, anaeleza umuhimu wa mpango huo ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa. Mpango ambao unaboresha ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari Afrika nzima. Mpango huu umeandaliwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuzisaidia taasisi kuweza kufanya initiative mbalimbali kwa ajili ya kuboresha ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari. Na mpango huu wakati unatengenezwa na Umoja wa Mataifa ulishirikisha taasisi mbalimbali ambazo ziko Tanzania kwa ajili ya kujua ni nini unakitaka kitokee au kifanyike ama kiboreshwe kwenye mpango huu. Na taasisi zilifanya hivyo, lakini baada ya kufanya kazi kwa miaka 10 umeletwa tena kwenye maadhimisho haya ya World Press Freedom Day kwa mwaka 2022 hapa Arusha kwa ajili ya maboresho, ambapo taasisi tena zimekutana kwa ajili ya kuona ni kitu gani kinaweza kikaboreshwa, wanaotaka uweje, mabadiliko yapi, ama kuna nyongeza zipo mmeziona hazinakosekana kwenye mpango kazi huo wa ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari hapa Tanzania. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba discussion hiyo imefanyika, taasisi za kihabari hapa nchini zimeshiriki na zimeweza kutoa maoni ya mpango huo uweje, maazimio ya kuyaweje, ya objectives zake ziweje, sibadilisho ambao sasa utafanya kazi Afrika nzima. Na taasisi ambazo zinashiriki kwenye mpango mkakati huu wa safety and security of journalists ni kwamba ni taasisi ambazo zinajihusisha moja kwa moja na masuala ya ulinzi na usalama wa waandishi wa habari ikiwemo taasisi ya MTPC. Na taasisi hii, moja initiative ambazo wameshazifanya so far hapa Tanzania ni kuendesha midahalo ya waandishi wa habari kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kutengeneza mahusiano mazuri ya utendaji kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari. Lakini pia tumefanya mafunzo kwa waandishi wa habari 100 ambao sasa waandishi hawa watasaidia kueneza ama kujisaidia wanapokutana na madhila ya aina yote, namna ya kujilinda na wakati wa kufanya kazi zao. Na tukumbuke kwamba kazi hizi zote tunazozifanya itukize nafanya imefanya kwa ushirikiano ama kwa ufadhili wa EU, ambao EU sasa umewapa fedha watu wanaitwa International Media Support. Na International Media Support hawa ndio ambao wanatufadhili sisi UTPC kwa ajili ya kuendesha initiative hizo. Kama nilivyozitaja, tumefanya dialogues kwa maana ya midahalo, tumefanya training, lakini pia kuna mpango wa kuanzisha mechanism ya kuprotect journalists hapa Tanzania. Mechanism hii itasaidia kuprotect waandishi wa habari hasa wanapokutana na madhila mbalimbali. Either wanataka msaada wa kisheria ama wanataka msaada wa kupata matibabu wanapopata madhila wanapokuwa kazini, basi mpango huo wa kuwasaidia waandishi wa habari ambao ni moja ya initiative inafanywa na UTPC imehusisha pia taasisi nyingine zilizoko hapa Tanzania.
MCT wamehusishwa, MISA Tanzania wamehusishwa, TAMU wamehusishwa, Tanzania Editors Forum wamehusishwa. Kwa hizi ni taasisi za kihabari ambazo kwa pamoja tunajaribu kutengeneza mpango mpango wa kuwasaidia waandishi wa habari wanapopata madhila. Inaitwa safety and security mechanism. Kwa hiyo niseme kwamba ule mpango wa kitaifa kabisa, hiyo ni plan of action ambao umefanya kazi miaka 10, unatusaidia kuona ni vipengele gani taasisi za kihabari zilizoko Tanzania na nje ya Tanzania zinaweza zikafanya initiative kupitia mpango mkakati huo kwa ajili ya kuboreshia waandishi wa habari masuala yote ya ulinzi na usalama. Na sasa ni mashinani ambapo leo tunamsikia mhudumu wa afya Makro Chauluka aliyemstari wa mbele kuhakikisha kila mtoto anapata chanjo dhidi ya polio Malawi kupitia programu ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, na anatembea kilomita 3 kila siku ili kutimiza azma yake ya kutoa chanjo. Wakati wa kampeni chanjo zimedhamiria kuhakikisha kila mtoto anayestahili anapata chanjo hiyo katika eneo langu. Niko tayari kuvuka mito na kukabili changamoto zozote hadi pale kila mtoto atakapopata chanjo dhidi ya polio. Shukran sana Makro cha Uluka na kila laheri katika juhudi hizo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Halikadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda. Ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.